Nilijaribu kufika kwenye state tofauti. Hii ni state yani mwangie kusozeleza mungu wenu. Na hii ndio ile state ambayo ni ya mwisho ambayo nitatamatisha kwa ajili ya kutangaza hii injili. Ugo butuma na uwagira. Na habari hizi nitaweza kuzitoa kwenu. Niko fitemu imisi. Na ni hizo ndio ambazo ni jana ni yangu. Na umunyulanye ni sanga ya matiko mufiti. Haina tofauti na ile ambayo ni sherehe hii ambayo tuko nayo wala matarajio. Abaje nyuma kagira mwabo nyumutumire babatumiye ufite isanganya matsiko yo mu kitabo cha Filipi. Nafikiri wala mbali kuja nyuma uliweza hata kuona na kili zile ambazo zimeandikwa kwenye jarada zikiwa kwenye wa Filipi. Ikice cha mbere mlango wa 6. Kwenye mlango wa kwanza na mstari wake wa 6. Ijambo ry'Imana linavuga ngo neno la Mungu linasema Paulo waandikira kitoro ry'i Filipi. Na huyu alikuwa ni Paulo akiandikia kanisa la Filipi. Alimbira mchonzi mweza na shidikani. Akasema kwamba lile ambalo nalijua bila kuwaza bila wasiwasi wala shaka. Dahamya neza. Nina shuhuda ya kwamba ndatusemeza neza hata nakubaliana yatangi ulimuumiza mwimi yule ambaye alianza kazi zake nzuri ndani yenu ni mwaminifu kandi azaushorera hata ataweza kuelekeza azaukomeza ataweza kuimarisha azauteza mbele hataweza kupanua kugeza hata mpaka kurudia Musa siku ile umunsi wa Kristo ya Kristo kwize esho twareje kuwo muri matarike tuutani. Jana tuliweza kusoma ya kwamba kazi hii sio sisi ambao tunaianzisha. Twasanze ko twebwe uwo mulimo turabakozi bakorana nawe muri wo. Sisi ni kwamba ni wafanyakazi pamoja naye kwenye kazi zake. Kandi uwo mulimo azaukomeza ufite intego aho ulimugarisha kugana. Naye ataweza kuimarisha kazi zake kwa sababu anajua kielekezo cha kazi zake. Bwana asifiwe. Amen. Uyu munsi rero turareba uburyo bwo kubaka uwo murimo. Leo hii tutaweza kuangalia wala kutazama vile ambavyo tunaweza kujenga kazi za Mungu. Intego yacu iratubwira kubaka uko Imana ishaka. Ni kwamba theme yetu inatuuliza kujenga vile ambavyo Mungu anataka. Ababa yuri Iowa mramfasha twigishira isomo uyu munsi. Wale ambao tulikuwa pamoja kwenye state ya Iowa mtanifunga mkono kwa ajili ya kusaidiana nani kufundisha. Aho tumva wengine umwe muri bo aragufasha kuko bararyeze.
Mahali ambapo utasikia ulizo mmoja ambaye alikuwa hapo ataweza kueleza kwa undani. Turiga kubaka uko imani shaka. Tutaiga wala tutasoma kucheka kazi zake kulingana na mapenzi ya Mungu. Kandi uko kubaka niko nibwo buryimana iri bikomeza umurimo wayo. Umurimo yatangiye harubunyige ndi ukomeza. Na hii hali ya kuweza kujenga na ndivyo hali ya kuweza kufanya ukapate nguvu za kuendelea mbele. Tulareba intambwe enye zituganisha kukuba kuko imani shaka. Utaweza kuangalia vipengele vingine ambavyo vitatusaidia kwa ajili ya kuwa na mwelekeo wa kujenga kulingana na mapenzi ya Mungu. Kumugoroba turaja kureba bimwe mu bikoresho Imana yubakisha uriya mlimo yatangiye muri twe. Baadaye jioni tutakuja kuchunguza wala kusoma kuhusu vifaa wala vitumizi zile ambazo tutatumia kwa ajili ya kujenga kwenye kazi hii. Sasa kwenye kitabu cha Mwanzo kutoka sori amagambo yose twiga ari ashingiye mu kitabo cyo kuva. Maneno yote ambayo tunazungumza yameweza kunakiliwa kwenye kitabu cha Kutoka. Hariho imirimo myinshi Imana yatangije kubaka. Kuna kazi nyingi ambazo Mungu alizianzisha kwa ujenzi. Ariko icyo kirimo tureba turareba itorero. Lakini sasa tutazungumza tu kuhusu kanisa, ujenzi wa kikanisa. Itorero dufite uturorero tubiri twitorero. Tuna zile ambazo ni vielekezo viwili vya kanisa la Bwana wala vielelezo. Kuna kanisa ambalo la Agano la Kale. Mshumba wake yani Mose. Na yule ambaye ni mchungaji mkuu alikuwa ni Musa. Alitorero kisezerano lisha. Na kuna lile kanisa ambalo ni la Agano Jipya. Mshumba wake mkuru. Na yule ambaye alikuwa ni mchungaji mkuu ni Yesu Kristo mwenyewe. Amen. Amen. Niho yivugiye witorero ryaje zaje bakaguruta. Na yeye alisema kwamba kanisa langu litajenga kwenye mwamba. Abandi twenge turabashumba bato. Sisi ni wafanyakazi. Niho Petro yavuze ngo ni pale ambapo Petro alisema hivi. Ayaka mwamuraji witorero ry'Imana. Ya kwamba uweze kuchunga kanisa la Mungu. Muda hatua bila kwa ajili ya kusukumwa. Ni sio kwa ajili ya hali zenu penyewe na uweze kulichunga mtaji za mkuu na aboneka na yule ambaye ni mtungaji mkubwa atakapozirika. Amen. Amen. Uo mtaji za mkuu na yule ambaye ni mtungaji mkubwa alisema kwamba yeye atalijenga ajua kekurutare na atalijenga kwenye mwamba ambaye moyo kuzimu na malango ya kuzimu hata niweza. Polo arabuga ngo iwe polo. Paulo mwenyewe akajitaja mkumuwakisha mkuru mnyabwenge kama yule ambaye ni mjenzi wa mtaalamu. Wanashize urufati niliweza kuweka misingi. Amen. Amen. Wokuja kubaka jarini nyirajazuma kwa ajili ya kuweka misingi ya yule mwenye nalo atakula kujenga atakuja kujenga nyiritorero atomwejenye. Yule ambaye ni mwenye kanisa wala mchungaji mkubwa akamchagua fundi stadi ajana Paulo mkutaya ja kumwigisha. Akompeleka Paulo kwenye ikali kwa ajili ya kumfundisha. Na wamuhigisha shanyo mbonera chitore na shaka kwa ujuba. Na akaweza kumupa picha ya lile kanisa ambalo analitaka akaweze kulijenga. Huko tuanza kulewa Mose nawe wa Imana yashatse kuba kitorero ryayo mu butayu. Kama vile pia Musa na Mungu alipoweza kuandaa kujenga kanisa lake jangwani. Amagara Mose. Na akaweza kumuita Musa. Na mshana mu butayu. Akompeleka kwa tena nikali. Sinai pale kwenye mlima Sinai Imani mwigishu shanyo mbonera na Mungu akampa picha ile ambayo inastahili kujengwa na vile ambavyo ambaye makao yake yanastahili kufanana na vile ambavyo ni matumizi wala vifaa vitakavyojenga. Amen. Je, mnasikia? Na hapo ndipo tujie kubaka. Ni hao wawili ambao tutaweza kujenga kwa husu. Mumba ubati ubuturo bw'Imana ko mwisezerano byake ya. Sikiliza yule ambaye alijenga ile ambayo ni makao ya Mungu hapo katika Agano la Kale. Itwa Mose. Anaitwa Musa. Imana imujana. Mungu akampeleka mahali. Akampa picha na kanisa lake. Yesu tulimo hii nyumba ambayo tumeweza kukusanyikia. Kabla ya hii nyumba kujengwa palitangulia kwanza picha ya hii nyumba. Imana izo yubaka ibanza kutanga igishushanyo mbonera. Mungu kabla ya kujenga inatangulia na picha ile ambayo anaitaka. Amen.
Hili ndilo kufunzo wala somo la siku ya leo. Kumugoroba tulareba ibikoresho cyangwa ejo simbizi kumwami zagumeze. Jioni wala kesho sijaelewa itakuwaje. Bimwe mu bikoresho Imana ikoresha mu kubaka ubuturo bwayo. Moja wa zile vifaa wala vitumizi ambazo tutaweza kutumia kwa ajili ya kujenga, Mungu anatumia kujenga. Tutangire dusome ijambo ry'Imana. Tutangulie kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Turebe intambwe ya mbere. Tutaweza kuangalia kwanza kipengele cha kwanza. Ishushanyo mbonera cy'isezerano rya kera. Katika hali ya picha ya kanisa la kwanza, la agano la kale. Turebe kuva igice cya 25. Tutaweza kuangalia katika Kutoka 25. Umurongo wa mbere. Na aya yake ya kwanza. Nuwa kabiri. Na wa pili pia. Tunasimbuka tusome wa munane. Tutaweza kuruka hata mstari wa nane. Ngao tusome. Tusome. Nini ufite Biblia yera. Yule ambaye na Biblia ya Kinyarwanda atakusaidia. Itatakatifu. Na yule ambaye na Kiswahili pia atakusaidia. Ngao tusome. Na tutaweza kusoma mara moja. Fata mikro. Ana Biblia takatifu pale. Muhesino mikro basi. Tumia hii. Sangi zina ya Yesu kuva 25 anasoma kitabu cha Kutoka mlango wake 25 mukoje abavuga ngo ibyo kurema ihema ry'Imana. Uwiteka abwira Mose ati gira Abisirayeli bankure amaturo. Umuntu wese wemezwa umutima we azaba ari we mwakira ituro ankura. Jacques Murongo munane mustari wake wa nane. Murongo munane uravuga ngo kandi banemere ubuturo bwera nture hagati muri bo. Icyara. Tabeza kete chini. Nini soma mu Kiswahili? Yule ambaye atasoma Kiswahili. Nimamwe mikono nawe. Mpatie kipaza sauti. Nasoma kitabu cha Kutoka 25 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Musa. Bwana akamwambia Musa, ni nani anataka anamwambia Musa? Bwana mwenyewe anasema. Imana yonyine kirabwira Musa. Waambie Waisraeli waniletee sadaka. Musa aambie wana wa Israeli. Imana kiamka Musa mnaambie huko kwa Waisraeli. Utapokea sadaka kwa ajili yangu kutoka kwa kila mtu ambaye moyo wake wapenda kutoa. Simamia pale, nenda kwa mstari wa 8. Na haga kionga wa simba ya kumurongo munani. Kisha amuru watengeneze mahali patakatifu kwa ajili yangu. Kisha waamuru watengeneze mahali patakatifu kwa ajili yangu. Hanyuma ubategeke ngo bandebere ubuturo. Simamia pale. Haleluya. Amen. Iyi ni Imana. Huyu ni Mungu. Imana ishaka ubuturo. Na ni Mungu ambaye anatafuta anatafuta makao. Imana ishaka ubuturo. Na Mungu anatafuta kitafuta makao. Ihamagara Mungu. Na huwa anamuita mtu mmoja pekee. None Imana irashaka ko bari wa Kristo. Na Mungu anataka akamjengee hekalu. Amen. Iyo niyo ntambwe ya mbere. Iyi Imana ishaka gukora ikintu. Hiyo ndio hatua ya kwanza Mungu anapokuja kufanya kitu kumtafuta mtu mmoja. Kumtafuta mtu mmoja. Hiyo tusoma muri Yeremia. Tunaposoma kwenye unabii wa Yeremia. Mstari wa 5. Mlango wake wa 5. Imani zivuga ngo. Mungu anasema nimwiruke mu mihanda. Atendeleeni katika barabarani. Mu mihanda mu makate ya Yerusalemu. Mwende katika vijiji vya Yerusalemu. Mwiruke mukore hii jano hino. Na mukaweze kuangalie kutazama huku na huku. Mulebe kwa mwone ni Mungu. Muangalie mchunguzi ya kwa mtapata mtu mmoja kwa. Mkiranuka.
na yule ambaye ni mwaminifu akakolivyo kutungana na kutenda yaliyo ya haki naje mukoreshe nami nitamtumia. Haleluya. Amen. Mmoja tu ihamagara Mose ikamchagua Musa imusha na kumusozi ikampeleka kwenye mlima imwishushane mbone ikampa picha yuko buturo uzaba Musa ya vile ambavyo makao yake Mungu yatafanana. Imaze kumuherezi ilipo maliza kumkabidhi urumva umuyobozi amaze kuha biyereka nikana kwamba kiongozi akishapatiwa sasa ufunuo iramubwira ngo genda ubwira Israheli atamwambia kwamba ambieni taifa la Israeli bandura maturo wakaweza kutoa sadaka kwa hayo maturo mudemere mu buturo na hisa na hii sadaka mkaweze kugunda sasa matao yangu. Amen. Amen. Bukede Miriam na Aaron baravuga batari komose ni muzazugara n'Imana gusa twebwe ni kugana nacho. Ilipokuja sasa Miriam na Aaron wakasema kwamba je, kwa nini Mungu tu ataendelea kumzungumzia Musa wala Musa ataendelea kuzungumza na Mungu peke yake? Yesu kweli yabugana nacho. Je, kwa nini sisi hatuwezi kuzungumza na huyu Mungu? Mungu chawa. Unajua kifanikaje? Biblia inatuambia mambo bali wa yule. Biblia inatuambia kwamba mara moja wakawa wenye ukoma. Bali bashatse kumaranira umwanya Imana itabahaye kwa sababu walikuwa kigombania kwenye kazi ambayo Mungu hajawajia. Kigendele wahanga kinga ambacho kiko hapa Imana ija kukoitoa ni mweusi. Mungu anapokuja kutenda uchagua mtu kiongozi ija kuba kitoreo ili herezo na shuo. Mungu anapokuja kutenda kanisa mchagua yule ambaye ni mchungaji ili kumuyobozi analipatia kiongozi kama hie anampatia maono hiyo ni ndambe ya pili na hiyo ni hatua ya kwanza. Haleluya. Amen. Tuje kuyakamilisha hatua ya pili kutulinda kubaka ukuimanisha tunajifunza kujenga kulingana mapenzi ya Mungu huko haliwizindi nyubako imwamba za hakani kuna zile ambazo ni jenzi nyingine ambazo Mungu atazikana takatasa sababu rubatwe nazo kwa sababu na sorry nazo pia zitakuwa zimejengeka. Alisema kwamba wakati wa watu wataniambia ngo twahanuraga mwizi na jambo tuliweza kuna kutoa unabii kwa ajili ya jina lako ngo twashaka kubaka mwizi na jambo tulikuwa tukijenga kwa jina lako ngo twabilizaga mwizi na jambo tulikuwa tukihubiri kwa ajili ya jina lako bali koze mwizi na jambo tulifanya yote kwa ajili ya jina lako kwa sababu bila ngo nimupa usini atawaambia ondokeni kwangu mimi juu 31 mrongo wa mbe na mstari wake wa kwanza. Hiyo ni namba ya kabili ituganisha kukuba kuimarisha. Hii ni hatua ya pili wala kipengele cha pili kutuelekeza katika hali kujenga bila ambavyo Mungu anataka. Nirudie kusoma. Nani mwenye atatusomee? Sami sija Yesu kwa mungu. Kuna lime? Tunasoma katika jina la Yesu kutoka mlango wa 31. Uiteka mira Mose ati dore mpamagaye mwisi na Besaleli mwene Uri ya Huri wo mu muryango wa Yuda mwuzuza umwuka w'Imana mwuzuza umwuka w'Imana ngo agire ubwenge bwo guhimba n'ubwo gutora n'ubuhanga n'ubukorikori bwose kane byo guhimba imirimo y'ubuhanga no gucura izahabu n'ifeza n'imiringa gatano no gukeba amabuye yo gukwikirwa no kubaza no kugira ubukorikori bwose gatandatu nanjye dore gushyiriyeho Oholiyabu mwene Ahisamaki wo mu muryango wa Dani kandi mu mitima y'abahanga bose nashyisemo ubwenge ngo bakore ibyo nagutegetse byose. Amen. Cyo cyanditswe mu hashi rekera urutoke ntimurukora aho hantu aha usitowe kidole mahali ambapo ulikuwa ukisoma soma mu Kiswahili nshuti yaje soma Kiswahili. Nasoma 31
Ndipo Bwana akamwambia Musa. Ndipo Bwana akamwambia Musa. Imana yarugira Musa. Tazama nimemchagua Bezaleli mwana wa Uri. Dore horanije Bezaleli mwene Uri. Mwana wa Uri wa kabila la Yuda. Mwene Uri wa umuryango wa Yuda. Nami nimemjaza roho wa Mungu. Mujuje umwuka w'Imana. Pamoja na ustadi. Nubuhanga. Uwezo na maarifa katika aina zote za ufundi. Ushobozi mu buryo bwose bw'ubukorikori. Ili kubuni kazi za ustadi katika ufundi. Kugira ngo ashobore gukora ibintu by'ubuhanga. Wa zahabu. Ni zahabu. Feza na shaba. Feza ni chuma. Kuchonga vito vya kutia mahali. Kumenya gukeba ama ibintu no kubishira mwanya wazo. Kufanya kazi kwa mbao na kujishughulisha na aina zote za ufundi. Amenye kutunga ni mbao n'ibindi bintu byose tubuhanga. Tena nimemweka Uoniebu. Mushiriyeho Oholiabu. Mwana wa Aisamaki. Mwene Isamaki. Wa kabila la Dani. Wa mumuryango wa Dani. Ili kumsaidia. Amufashe. Pia mafundi wote. Hapa na baadhi bahanga. Nimewapa ustadi wa kufanya kazi. Bashize Mungu buhanga kwa gukora umurimo. Kila kitu kilichoamuru wewe. Icho na kutegese chose. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tuanze kusema amen. Amen. Baada pele kulia tangu ya. Itatangulia kwenye kipengele cha kwanza. Mose wa Hawie. Musa ambaye alipatiwa maono. Wa Mwenyezi Mungu. Yule ambaye kiongozi mmoja. Wa Hawie. Ambaye alipatiwa maono. Yeye alijie neza abayoboye. Akilieleza vizuri kwa ile ambayo ni kamati anaongoza. Muri babandi imani fatabandi. Na kwa wale atueleza vizuri Mungu tena uchagua miongoni mwa wao ambao ni kikundi cha pili. Hapo tulabita Bezaleli, Oholiabu na bandi bahanga. Hao ambao tutaweza kuwaita ya kwamba ni Ozereli na nani? Bezaleli, Oholiabu. Ndiyo. Na bandi bahanga. Na wengine watu ambao ni wataalamu kwa ajili ya hayo. Aha, katika wale ambao ni wataalamu Mungu akaweza kutaja majina ya miongoni mwa wao. Mmoja ni Oholiabu mu muryango wa Yuda. Mmoja ambaye ni Oholiabu kwenye taifa la Yuda. Undi ni wa mbele ni Bezaleli mu muryango wa Yuda. Mmoja ambaye ni Bezaleli katika nyumba ya Yuda. Wa kabiri ni Oholiabu mu muryango wa Dani. Mwingine tena ni Oholiabu kwenye nyumba ya Adani. Na wengineo ambao ni wataalamu kwa ujumla. Amen. Amen. Hiyo ni ntambo ya kabisa. Hiyo ni hatua ya pili. Bisobanuro iki? Inamaanisha nini? Hiyo muyobozi yahawe yerekwa. Ikiongozi akipatiwa maono. Ntambo ya kabiri Imani muhereza barishikikire. Aha, Mungu atoa pili Mungu mkabidhi watu ambao wanaweza kumuunga mkono kwa kulea maono hayo. Awa barishikikira wale ambao wanalea maono. Nitorero bagira mazina mesha. Aha, katika kanisani wana majina tofauti. Shobora kuba umuyobozi wa mama. Anawezekana awe ni kiongozi wa wamama. Tafitirindi yerekwa ni rya rindi riri mushumbaje gusa. Hana maono mengine kwa wamama bali ni yale maono ambayo aliweza kugawa kutoka kwa mchungaji. Yagurusha umuyobozi w'urubyiruko. Na akaweza tena kumchagua kiongozi wa vijana. Turamwita wenda tumwite Oholiabu. Na huyu labda tumwita jina lake Oholiabu. Ishobora guhagurutsa uwundi niwe Tresoriye. Na mwingine labda naye ni mweka hazina. Uwo nawe turamwita ndi muhanga. Na tutaweza kumuita jina la mtaalamu mwingine. Ishobora guhagurutsa utere ndirimbo. Naye pia tunaweza kumuita mwingine ambaye ni mwimbaji. Uwo nawe ndi muhanga. Naye pia ni mtaalamu kwa mwito wake. Hawa watu na wengine ambao sije wataka kwa majina. Aje gukora bya bindi Imana yashize mu mutima w'umuyobozi. Hawa wote wamekuja kusaidiana kutenda kazi hizi ambazo zinalingana na kanuni za ile maono Mungu aliyapatiana kwa yule ambaye ni mchungaji mkubwa. Tupo. Ni kumwe. Waza kusema amen. Amen. Tushe ku ntambwe ya gatatu. Hatua wala kipengele cha tatu.
kuba kuko Imana ishaka kujenga kulingana na mapenzi ya Mungu tugiye kureba igice cya 39 n'umurongo wa 42 n'uwa 43 tutaweza kusoma kwenye mlango wa 39 na aya yake ya 43 tuanze na pili na ile ya 3 alafu tutangulia kwa kwanza ya pili tutaweza kuruka kwenye ya 3 kuva niho turi tungani kwenye kitabu cha kutoka kwa 39 42 kwa 43 kutoka 39 42 hadi 3 somo sana ya Yesu bavuze ngo uko Uwiteka yategetse Mose bose abari ko Abisirayeli babikora byose hera kuri kabiri 42 Musa akakagua kazi Musa aragenzura arasuzuma umurimo wima umurimo mwazumvise baada ya kukagua alifanya nini Musa arangije kusuzuma yakoze iki na kuona kuwa walivyokuwa wameifanya sawa sawa kama vile Bwana alivyokuwa ameagiza. Aliona wamefanya tofauti na vile aliagizwa. Amen. Musa abahesha umugisha. Imani ishimwe cyane. Amen. Kazi pia ya mchungaji baada ya kukagua na kuona wamefanya kulingana na maono ambayo Mungu alimuonyesha anafanya nini? Anatoa baraka. Umungeri nawe yamaze kwitegereza akagenzura agasanga ko birakorwa bihwanya nuko Imana yashakaga nawe icyaza akora rero cyagatatu nuko bahesha umugisha. Ari wabariki. Abahesha umugisha. Ari waombea baraka. Yabasabiye umugisha. Hakuwalaani. Ntiyigeze abavuma. Hakuwasema vibaya. Ntiyigeze abavuga nabi. Ari waombea. Yarabasenge. Alitaja majina yao. Ndetse yatuye n'amazina yao. Alisema mbariki fulani. Yaravuze ngo uheze umugisha naka. Ni kiongozi wa nyimbo mbariki. N'umuyobozi w'indirimbo uheze umugisha. Ni kiongozi wa kina mama mbariki. Nanaka nawe n'umuyobozi wa mama uheze umugisha. Anachunga hazina vizuri mbariki. Uyu nawe ushinzwe kigereka amafaranga. Yule na yeye abarikiwe. Na wahabwe umugisha. Yule mama mbariki. Nule mama mundisira yo muheza umugisha. Nule musore muheza umugisha. Haleluya. Haleluya. Ari waombea baraka. Arabasengera basabira umugisha. Ari wabariki. Arabaheza umugisha. Sababu gani? Kubera iki? Sababu walifanya. Kuko bakoze. Kulingana na vile. Bingana nuko. Ambavyo Mungu alikuwa amemuonyesha. Imana aliamweretse kuja gukora. Tuweza kusema amen. Haleluya. Hatua ya 4. Kipengele igice cya 4 ni sura ya 40. Ni mugice cya 40 na mstari ule wa 32 mpaka 38. Numurongo wa 32 kugeza kuri 38. Uko bagiye kwinjira mu ihema yibonaniro. Kandi uko bagiye kwegera ico gicaniro bakajya bakaraba bakoga ibirenge. Uko Uwiteka yategetse Mose. Duhera aho kunyine aho ngaho. Kuri 33. Na gatatu nyine. Tuanze hapo 33. Ashinga urugo rugota ubwo buturo. Nico gicaniro. Akinga umwenda mu irembo ryawo. Uko niko Mose yarangije uwo murimo wose. Kwa sasa lile wingu then a cloud covered the tent of the congregation and the glory of the Lord filled the tabernacle. Mupi kane. Pole pole pole. Kiswahili unasema nini? Nikafunika hema na kutania. Soma na wewe kana. Ah, sasa nasaka nisome chongeza. Then a cloud covered the tent of the congregation. Harufu ya Kifaransa hapa. Je, kuna mtu ambaye ana Biblia ya Kifaransa? Kama hapa kuna mtandao wa internet naweza nikaingia mara moja. Takiwa tukitambo. Ngombe sana. Nukumbuka ngo
batarakora zile ntambwe zitatu za mbere kabla hawajafanya zile vipengele vitengeneza ile maono kwanza kupasha na nyoka ipo pananuni inayotumulikia njia zetu nyoka na mtu wa sakupele kio patugala pana usalama nyoka na mtuzo inakuja nini bisami za gari wakati tumefanya zile hatua tatu mwenye kwanza kukora za ntambwe zitatu zibanza Hallelujah. Tunafikia mwisho kwa somo letu. Tugeze ku mwisho, wingi gishoza tuzi munsi. Fake sama. Ndekaje kukora ibintu vinchamake. Jambo la kwanza Mungu hata leo anahitaji makao. Ah. Anahitaji makao. Ishamu ya Mungu kimani kile mtulo. Na hiyo makao haijengwi ovyo ovyo. Kama mtulo Aturaza piwa na hano mwine mwise za mwagyake ya kupima nishako kubaka Yesu wakasema nitalijenga kanisalangu Yesu wengilangu ya mwazo waka nipo yoro yanje Hano milangu ya kuzimu haitaliweza Ngoni mija mwai kuzimu mwiza aliwasha Kilo kanisa lijengwe na mnagani sasa Ajo kanisa lewe wapani wa felute Mungu anayua mmoja Nima anayua kuzimu mwune Ito mwezire kwa Alikuwa ni kitu